kumwambia anastahili. Ni kwa sababu anastahili sifa na utukufu. Anastahili kuabudiwa. Baba Sarai wa Mary ni kwa Kristo. Baba Sarai, Baba Sarai, Baba Sarai. Unapiga kelele. Kila mmoja asimame, naomba msimame tafadhali. Tumwambie Bwana anastahili. Tunakupea wewe kwa maana umetenda mambo ya ajabu. Umefanya siku hii ikafaulu. Wewe Bwana umehusika. Na kwa hivyo jioni ya leo tunainua mikono yetu tukilibariki jina lako. Tukisema wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, umetenda haya kwa ukuu na utukufu wa jina lako. Twasema asante kwa maana siku ya leo na harusi ya leo imefika kikomo. Na umejibu maombi yetu. Pokea utukufu kwa ulinzi, pokea utukufu kwa yote umetenda tangu asubuhi mpaka saa hizi. Yehova umeonekana. Unasema unastahili. Unastahili mfalme mwema. Unastahili Jehova tegemeo letu. Unastahili hakuna Mungu kama wewe. Unastahili ee Mungu wetu. Tunakushukuru. Kwa safari zote watu wako wamekuja uliwafikisha salama. Na hata tunaamini kuna safari watu wako watasafiri wakirudi manyumbani. Baba tunawafunika na damu ya Yesu, tunawaweka mikononi mwako ee Mungu. Wanapotoka hapa na kuelekea makwao, ee Mungu ukawapeleke salama, ukawafikishe salama salamini, na utukufu wote ni wako. Hata nasi tunapoepukana usiku wa leo na jioni ya leo, endelea kuandamana na kila mmoja wetu, endelea kutuhifadhi, endelea kutulinda, endelea na kutukinga na mitego na mipango ya giza. Tumejificha kwako ee mwenye enzi. Hii nyumba ya Hosea na Masi hawataweza bila wewe. Wanapoanza, wanapoenda kuanza nyumba, Mungu watangulie. Watangulie katika kila hali, na sifa na heshima zote ni zako. Sisi wote tumejiwachilia mikononi mwako, na tunaamini yote itatendeka mema, kwa maana hakuna siku umeshawahi kutuacha. Na hata usiku wa leo na kuendelea, hautatuacha mwenye enzi. Pokea utukufu, sifa na heshima zote ni zako. Ni kwako Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.